Watu si wajinga bwana. Watu si wajinga. Karibia haya. Haya guys. Windows inaitwa kwa Fenesi au ngiri. Kwa kizungu inaitwa jackfruit. Pesa yako unapata Fenesi hapa. Pesa yako tu. 100 upate kipande. Kama una pesa kalale. Haya mama yako nyumbani. Onyonyo. It's called a jackfruit. Jackfruit. Hii sasa ndio ukule, lazima unajipaka paka mafuta. Mafuta kwanza. Wewe usitoke hapa uende kama una pesa. Ngoja tupea video yetu. Iko hapa unajipaka mafuta. Wanaota mbili nini? Mtwaje ndio naku? Sio kuna ile ya juu. Ndio kula fenesi. Ndio ile rekele hiyo hapa ya. Zwende bazi ula teze mbaa. Ndo unge uge uge uge. Ndo unge uge uge uge. So jackfruit, lazima ujipake mafuta. Tena 50. Ujipake mafuta. Lafu unapaka paka huku hivi ndo. Jisika shikani hivi. Unaona hivi. Hizi zazi. Onyo urimbo. Nita kwa urimbo ama urembo. Ama. Ama baita. Urimbo. Mano kukuruja. Sasa hiyo kipanda. Enda huko hivyo. Enda huko utakuita. Wewe si uende. Utakuita enda. Uko kazi. Kumbuka hata kwanza uwe. Kwa job sasa. Hata masudi alapo.